Ibana ti fani mubaraka, Ibana ti fani mubaraka, Ewa
I
I'm not afraid.
Thank you.
من اللي مدينة Yeah.
antropología, la antropología ya no es rica. La pura gracia, quiero ver a la guerra. Thank you.
Ya
I'm not sure if I'm going to be able to do that.
Hello, hello. Mama shai na mfaume mwa Lazarus jali watati waluzao. Inabone, zgele gele, inabone. Karibuno, ndoka na baraka. Yotwe Fatiha, riwangeleye. Yese jema zjoni unapia. Watati watukufu na mneme zgele gele za owa na hatuwa ili waka urosi kwa lewa ruwasuni vano. Na mwana mzgele gele, mwana mizatiki mchango mwana mwanani. Eno awa mzgele gele. Wana majimbo wa baraka wa bibi la mwana harusi
Maswafi ya bae katite gwembini trosa mi. Lele jimi. Nurul watani zazasa shayange. Eh walese haki za miraya na pesa ya msangani samini na mwanami atale kabasa yaba yangani na miaki na janani samini na mwanisa wala la janani 50000 wajina rango zombila mbuti na mwanami borati bora la msangani 50000 alewa mama mwanami atale eh mwanami atale kegu jolio mala lazima ewa marahaba bo ngo lara darao ewa bangalindo mapanie ya daraka ya tamaniwa maswafia ajibanu da zombo aonazo sisa unizo kwaishia na ngwani ewa shai inaji Masha Allah, Masha Allah.
Yeah.